Kenyan Somali tuko na shida. Tumepoteza watoto. Wakenya wengine walipoteza. Tuko pamoja tunauliwa na hawa watu. A terrorist does not have hana dini, hana rangi, wala hana kabila. Mara nyingine tunakuaga victims vile tuko. Islam does not condone terrorism. We don't have any verse in the Quran that tells me to kill someone else. Hakuna.